Kipi nicho kikosea? Nataka kujua ulicho nikosea? Ndiyo. Hakuna ulicho nikosea. Sidi ya mimi kutaka wewe uondoke. Kwa nini? Uliza kwa nini? Nimesha choka kuishi na wewe. Sasa mimi nitaenda wapi na hali hii? Utaenda wapi? Nilikutoa wapi wewe? Si kwa wazazi wako? Utarudi kwa wazazi wako? Wazazi wako walitaja magharama ya fedha na isikili walikuwa wanahitaji zawadi kutoka kwako. Sasa hii ndo zawadi wapelekee. Na leo hii nahitaji uende Nenda walichokuwa wanahitaji wazazi wako ndio hicho. Kuhitaji gharama nyingi ya fedha pasipo kujua wanakutupa katika kisima cha mamba wakali. Mama tu kunitumia kwa sababu pesa zako. Ndio, na uwezo wa kupata mwanamke mzuri kushinda wewe. Pesa kwangu mimi naongea. Pole sana shemeji. Kwani yapi leo kumta shemeji? Shemeji. Ni mazito mno alionikuta. Tuambie ukweli usitufiche. Ninalaumu wazazi wangu kwa kunichagulia mwanaume. Ambaye sio sahihi. Kama unavyoniona hapa mimi ni mjamzito. Na pia ni mwasirika. Unasemaje? Pole sana shemeji. Pole shemeji. Kwani yote mwachie Mungu. Mwanzo sikuzani yote haya. Nimejiingiza kwenye chungu.
angali tamu na yote yetu. Kwa nini mimi? Thank you.
Ah, jambo kijana. Jambo kwema. Kwema tu, habari za wewe? Ah, salama mzee wangu. Eh, karibu. Na mambo ya kazi. Eh bwana, tuko tuna andaa masaba na mambo mazito. Mzima. Mimi mzima, karibu sana. Ah, na mambo ya kazi kazi. Eh, kazi tunaendelea nazo dogo dogo. Kweli. Ah. Kweli. Sasa mzee wangu, mimi nipo humu katika masema na zinguka kutafuta kazi. Ah, wewe kijana unatokea hapo. Sio wako mgeni. Ni kweli mzee wangu, mimi ni mgeni hapa. Mimi ni mgeni katika kijiji hiki lakini nakaa kwa ndugu yangu Tojo pale ndio nitafikia mimi. Ah, kwa Tojo huyu kijana? Eh. Okay, sawa. Eh. Basi kazi zipo. Na kazi za kupeka na kukatua, kazi zipo. Sasa mzee wangu upande wa bei shingapi? Ah, bei kwangu mimi bei nzuri tu. Eh. Kwa bei kwa shughuli zote na kupa shilingi 25. Utafanya kazi mbili. Utakata majani manyasi haya pia utakatua 25. Eh. 25 nakupatia. Sawa mzee wangu lakini hamna ungeongeza japo hata kama 2000 mzee wangu nakuomba. Ungeongeza japo hata kama 2000 tu. Ah, sasa sikiliza kijana. Mm. Mimi nitakupa shilingi 30,000. Lakini sitaki uharibifu wa kula miogo. Ukitaka kula miogo kuna sehemu nimeitenga hapa. Na uwe mwaminifu. Nataka uwe mwaminifu. Hela si kwangu sio tatizo. Nitakupa ufanye kazi vizuri na uwe mwaminifu. Na usibebe miogo. Ukitaka kubeba miogo kwenda nyumbani unatakiwa unaambie. Usibebe. Sawa mzee wangu, mimi siwezi kabeba miogo na mimi kwenye uaminifu mzee wangu kutoa shaka. Mimi ni mwaminifu na nitafanya kazi vizuri sana, tena sana. Sitoweza kubeba miogo niende nayo nyumbani mzee wangu. Nitashukuru sana mzee wangu, nakushukuru sana mzee wangu. Sasa inabidi nikakuoneshe uelewe mipaka yako, usijevuka kwa maeneo mengine. Haya mzee wangu. Haya tena. Mereze bana Nomiyo yako baba Ningumu asira Mipeke siwezi Nisije kumbuka Wana usine tupe baba Bana Juma Karibu Karibu Leo umechoka ndugu yangu. Pole na uchovu. Umechoka. Umechoka. Leo katika pita pita yangu bwana. Nipata kazi. Hakuna chepesi kaka duniani. Kila kitu kigumu. Mbona? Lakini usiogope kinachotakiwa nini? Ufikie lengo ambalo unalotaka litimie. Kazi gani? Nataka kazi ya kuchimbua jiwe pale. Kwa nani umepata kazi? Kuna mzee mmoja hivi. Msimu singi mnene na kitambi kitambi. Ah! Huyo mzee cha upaa. Ah? Huyo ndio boss wa kijijichi sasa. Ah? Eh. Yaani ukisikia boss wa kijijichi ni yule. Umenielewa? Yaani kila mmoja anamwangalia yeye. Kila mmoja anamwangalia yeye. Hata ukifika kwake ukiangalia mazingira unasema yes, hapa kweli kwa mtu mwaneki. Mwene uzito. Hivi ndugu yangu. Kweli mimi ndio mtetemia rafiki yangu. Siwezi kwa nini bro? Usiwezi kwa nini? Utaweza ila mimi nataka nikutoe hofu. Usiogope. Sawa. Na kazi ngumu mshikaji wangu. Hadi mimi napiga kazi sasa. Hivi kwa mimi ndio mambo yatatimia kwa ile kuna mimi ndio Usiogope. Nitashukuru sana kwa. Nitashukuru sana. Wewe sina kujua mwanangu. Kitu kidogo na alishablenda kazi ngumu iwezi.
Mungu mnapiga kazi. Nakutania wanangu. Ina nomba wala ni. Yaani usiogope. Ubachera, ubachera o, ubachera, nimechoka nao. Ubachera. Wadi wadi. Karibu mzee wangu. Ah, asante sana. Kwa kuchukua kiti mzee wangu. Badai maukota ba. Huyo kijana yuko. Bana tojo. Bana dogo. Bana nimeenda shambani kule. Halo. Kijana umefanya kazi mnaye? Ulikuwa misukula au ni wewe mwenyewe? Hapana mzee wangu ni shida tu. Kijana mnachapa kazi nimefurahishwa sana kazi yako. Nimeona ni bora nije. Nije mwenyewe. Nikutafute nije mwenyewe. Mana kawaida natakiwa wewe uje kwangu lakini mimi nimeona nije mwenyewe. Ndio mzee wangu. Ah, kijana alibaki shilingi kiasi gani kile? 10,000 tu. Aha. Kama 10,000. Ah, halo wewe bwana wewe. Yangu. Ya. Shukuru sana. Asante. Akija kijana huyo? Eh. Mama niomba msalimie. Haya mzee wangu. Lakini kijana kabla hujaondoka, hebu nitafute. Wapea kazi nzuri sana. Huko kijana wengine walikuwa wanachimbulia ovyo ovyo huko, wanaiba mimi lakini wewe siku moja umefanya kazi mnai. Nitafute tunaweza tukafanya jambo zuri. Haya mzee wangu. Haya haya. Na mzee wangu niko pona pika pika. Mboga hapa ili nije nyumbani mzee wangu. Haya haya. Eh bwana nisamee sana mzee wangu. Nisamee. Jana kuna kijana nilimpeleka kule shamba. Kijana nilikuwa kule shamba alikuja kuomba kibarua. Kijana yote kubaliana. Kubaliana kile kitu. Ahero sana kwa nende kule shamba. Nimekuta bwana shamba amemaliza. Peke yake. Peke yake mpaka nilihisi kwamba amesukura. Kwa shamba bwana limekwisha. Nashukuru. Kiki mke wangu, mimi kuna kitu kinanisumbua kidogo. Kuna siku uliwahi kuniambia kwamba kuna mtu ameleta barua. Ndio. Lakini mpaka leo sipati kuniambia chochote kile juu ya ile barua. Vipi unaelewaje mwanzo? Ah, mimi sina la kile kwa sababu. Kile leta pesa zake nyumbani kama kaleta. Sina jipanga kupata kwaje. Subiri yao na lingine hapa. Kimeo. Hapana. Kiwango. Tuangalie. Hapa jaitwa sasa hivi. Asije kuja huku kitumbo dusu. Hatutaelewana. Sasa mimi mume wangu. Sasa mimi. Takunywa bia hizi. Mbili. Mbili. Hapo timu changu cha kiona. Amekuwa hayo. Unatakiwa uwe mkweli. Kina mama nyinyi huwa mnajuana. Mabinti nyinyi mnajuana, mnasemaga maneno madogo madogo mnajuana. Ame sijui chochote bwana. Ule wewe uoge. Maneno mengi uyaache. Maneno maneno vipi sasa? Ah, sawa. Tu hapo na kucha boga. Eh, unachemshia? Ndio. Hapo kwenye ndoa kaisa. Sasa umechoka kuoga. Ah, hapana. Maneno mengi. Jamaa naogopa sana.
Kama sukuma bora sasa ngoja nikwambie yule mweusi unaosema hivi si ndio ndio yule mzuri niambia nafanya kibarua nimepata kibarua kwa mzee mmoja hivi mzee chupa yule ndio mtoto wake bwana wacha ila ana sifa hii moja sio siri mimi nimezaliwa hapa kijijini nimekulia hapa sijamuona yule msichana tukihata siku hii moja wapa hapa akakulia sikufichi ila yule mwenzake huyo ashawahi kutoka kaenda mjini kufanya kazi anaenda mjini anafanya kazi anarudi anaenda mjini anafanya kazi anarudi lakini naye yuko hapa hapa ila yule msichana kama umepata yule umepata mwanamke alafu unamuona yule sijui nyama nini sio mkubwa yule kwa kawaida tu umeona hapa mtu atakupata wewe sio kumbe niachie mimi sababu huko yani mimi na yani wewe kijijini unafujua umeona uweze kufanya lolote bila kupeleka mshenga hapo sasa sijui nini kuna barua namkaja hivyo vitu vyote vya kufuatilizia comment angalia kila kitu lazima pikende sawa umeona mimi nipo bwana jeje mimi nipo je mimi tuli nakubali wewe sio gopi sio gopi wazi yani kila kitu kitaenda sawa hadi wangu mali yetu toka mali Mama, poa vipi? Mzima. Mboga. Samahani sana kwa kuchelewesha muda wako ya senta. Bila samahani. Mgeni katika lini. Sasa kama mgeni, unahitaji jina langu. Ndio kutana mimi, sio mara kwa mara. Kwa siku kwa siku mara kwa mara. Kipindi mama kama mdoni. Nakumbuka vizuri. Sasa siku ile ni siku ya kwanza mimi ndio jina langu. Ya senta.
Salimie mama bwana. Bwana Jiji, yani ndugu yangu. Sijui nianzie wapi ndugu yangu. Kulikoni ndugu yangu? Mbona furaha hivyo leo wewe? Ndugu yangu leo mimi nina furaha kubwa. Jamani. Bwana. Eh? Yani uwezi abidi ndugu yangu. Umeokota pesa? Bora ningekota pesa ndugu yangu. Sasa kulikoni? Kwanza ndugu yangu. Subiri. Hebu njoo nipe kwanza udambu idambu huo. Ah. Eh, Bwana Jiji. Yani ndugu yangu. Juma, eh? Nieleze siri ya furaha yako leo. Una jiji una furaha. Una furaha yani kwamba kuna kitu kikubwa ulicho nacho wewe. Yaani ndugu yangu. Kipindi natoka shamba mimi. Ndio. Nimekuta mtoto ya Sinta. Ya Sinta. Uwezi amini ndugu yangu. Sasa ndugu yangu nimeshindwa kuvumilia. Moyo umeshindwa kuvumilia. Nimemchana rafiki yangu. Kwa hiyo mwambie kinagaubaga kwa bwana mimi ndo hivi na hivi nini? Bwana nataka niue ndo wewe jiko langu, mimi ndio sufuria. Nimemwambia ndugu yangu kwamba mwenzako inakuelewa nini. Ukitaka mimi uwe na mimi, inatakiwa ufanyeje? Ufike nyumbani, sio tunakaa hapa. Nikasema kwa mtoto mzuri kama wewe usijali mimi, tutakuja. Haya. Sasa wewe ndugu yangu sasa wewe sasa uniangushe bwana. Wewe ujue wewe una haraka. Una haraka vitu kama hivi libidi niachie mimi ningemaliza kila kitu. Sema poa kwa sababu sio umejiongeza baridi. Pia na mimi umenifanyia mtelemko kitonga. Mimi nikikutana naye tu bwana ndugu yangu anakumbushia namna gani? Sio hivyo sasa. Hakuna haribu. Sio kwa sababu pale sasa mimi pale demu ile pale mwanamke yule pale sio kwamba wale wakuzugazuga. Mimi nataka nimuone mwekene kocha msingi sasa hapo. Tunapangilia masuala tunafika vipi kwa mzazi wake sasa anambia tunao bwana na sawa hilo nalo sasa ndio neno ina maana kama shughuli ndio hilo baki si ndio asawa kwa baba niachie mimi ni uzuri yani Juma na kuahidi niachie mimi na hakuna kilitatu kitachoharibika hata hichi kimoja kwa sababu mimi mwenyewe mfumo wa kijijichi na ujua mwanzo mwisho ila ndugu yangu wakati namwambia moyo ki kasema anikubali kweli huyu bila kuwa na rafiki yangu toje hapa hata nikubali lakini mkasaidia bwana kanielewa njoo nyumbani jamii bwana Mungu yupo bwana njio anatua kwenye mti wake upendao kwa sababu mimi mwenyewe umenikutana unaanza hadi kodi baba ngoja niende furaha mwanzo mwisho sana. Odi ndani. Karibu. Haya sana. Karibu karibu. Asante sana. Na habari za hapa? Safi vipi yako? Njema tu kwema. Kwema za nyumbani. Nzuri, ajambo mzee? Ajambo. Nimemkuta si mzee. Yupo. Yupo. Haya sana. Karibu. Karibu. Haya. Asante na shukrani. Naomba unisikie. Basta. Na mgeni. Mzee Jopa. Bibi habari bwana. Safi bwana, habari yako? Tunamshukuru Mungu, shikamoo. Baba. Pole na majukumu. Ndio. Karibu sana. Asante. Karibu. Asante. Tukae kwanza. Aisee. Karibu sana. Nashukuru. Karibu sana, karibu sana. Kwa kweli mzee, unajipenda. Chakula bora kama hichi. Hongera sana. Haya matunda haya. Ndio. Kazi yake ni kuridhisha tu. Tumeyatengeneza sana. Kwa hiyo bila shaka tutakapoondoka tunaambia ambako. Aniongezee. Ongezee. Nitashukuru. Usijali. Nitashukuru. Hapo utakapo. Nashukuru. Mzee bwana mkuu nimekuja hapa. Eh? Hapa kuna barua. Hii barua bwana ni ya posa. Eh? Soma mwenyewe uone. Hello. Ah, papa. Ah. Oh, ando yura.
ambaye wa nilimpa mkosha. Yule ukaniambia bwana ukijana na bidii ya kazi, mchapa kazi sana. Ndio huyo bwana kaniambia bwana mimi nataka mke, mke aliye bora. Nikamwambia familia ile utakuwa umepata mwanamke aliye bora. Kwa hiyo mzee naomba utusaidie bwana. Yule mchapa kazi alopoele kumbe Mungu. Mungu anaweza. Ni kweli. Kwa sababu kijana kwa mtamani sana. Bana, kwanza nikutumainisha. Sio pata. Na huyo kijana juhudi zake mimi nimeziona. Nimehakikisha mimi mwenyewe mtendaji wake wa kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo. Wewe baada siku mbili tatu. Ndio. Nakupa maji. Asante. Naomba ujitahidi mzee. Usijali. Kweli. Yaani hapa ningekupa maji kwa sababu mbona unaenda mamako. Lakini bila shaka. Mamako lazima atakubali. Akikataa mimi mwanamke bwana. Mimi ninachokuomba ndugu yangu afanikiwe Yesu aje kubali. Wewe majibu bwana. Utayapata. Nashukuru. Na atakuwa mazuri. Yaani ninachoomba ni mzee kufanikiwa. Bwana. Halo. Kijana. Namo jitahidi wa. Ana karibu. Usiniangushe. Kiongo. Hapa nimeleta barua hapa. Napatana na hii hela. Hii barua ni ya posa ya binti yetu ya sita. Unakumbuka kuna juzi kati hapa na kibarua nimempa kule shambani. Nini? Yule mkibarua anafanya, yani yule mkaka anafanya kibarua kwetu. Mimi sitaki. Tena sitaki kusikia kabisa. Unasemaje? Sitaki. Mimi ni mwanamume. Naamua nikiamua mimi. Ndio nimeamua mimi ni mwanamume nataka vipi kijana amoe binti yetu. Sawa, lakini mtoto umemza peke yako? Mimi kama mamake niliomza na wewe najua babake lakini sitaki amoe. Umempata kichwani. Nafumba kufumbua toka. Sawa naondoka lakini mwanangu mimi haolewi. Ataolewa mimi ndio baba. Sitaki. Vipi dada? Mbona jioni yote ulikoni? Oh, leo kupo nyumbani mdogo wangu madogo. Nini? Mwanao Yasinta. Yasinta kafanyaje? Ana mchumba. Ana mchumba? Wewe unjui? Dada ni kwa sijui. Ndio mitano amejua, wewe mdogo wangu sijui. Bea wewe. Dada, majirani watanikoma. Mwanangu anaolewa. Haya niambie mchumba yenyewe nani? Mchumba mwenyewe ukimjua. Hana mbele wala nyuma. Ni mkibarua tu. Yule mkibarua wenu? Dada, nitafanyaje mdogo wangu? Mwana ukakosa nini mpaka ukampe mkibarua mmoja? Mimi sikubaliani na lolote lile. Yaani fufuti vile takukukua babake kakubali, asikubali. Sikubali yule mtoto amuoe mwanangu. Hata na hiyo dadangu nakubaliana naye. Ndio hivyo hivyo na ndio maana nimekuja uniposhauri. Dada mimi ushauri wangu. Yaani boya mwanao mwambie hakatai. Kwa kukataa mimi kumwambia mtoto akatae sio rahisi. Wewe utalizika mwanao olewe na mfanye milaba huko. Sijakubali. Nina mkwe yangu mwingine huko. Mtaa wa pili mdogo wangu. Ndio mkwe ninomjua mimi. Acha huyo aliyokuwa kibarua huyo wa babake sio wa mume. Labda wewe amwite babake. Ndio mkwe lakini sio mimi. Unamchumba pesi. Kidogo anacho. Vitena sana. Dada basi usijali. Huyo ndo wakubili naye. Lakini huyo mlima milaba, huyo mfanya milaba mpaka kula kwake mpaka milaba. Dadangu achana naye. Na shida. Mimi subiria shemeji yako akija nitamwambia maneno yangu. Mwenye atakubali. Yupo hapa. Mamdogo mimi nimeleta hela hii hapa ya mchezo. Ya mchezo. Sawa. Alafu mama kasema mkusanyie wiki hii ana shida nazo. Hata asijali. Hapa ndio limefika kwa kijumbe. Ila umwambie mama yako. Hela za watu hizi ninazompa. Baadaye asije akanisumbua mie ikawa matatizo na watu wengine. Sawa. Asa mamdogo. Mimi acha niende. Afu mwanangu, nimeambiwa una mchumba kweli? Ndiyo. Umempenda kabisa? Ndiyo nampenda. Huyo mchumba mwenyewe, mamako kaniambia hana mbele wala nyuma. Tena mfanya miraba. Alolima mraba kwenu. Alafu ukasema kabisa ndiyo nimempenda. Na mdogo, mimi nampenda Juma. Wewe Yasinta. Ukampende mlima miraba